Mpenzi mtazamaji wa filamu wa Sultana, karibu tena na kuomba uweze kusubscribe ili tuweze kutembea pamoja. Leo basi tunaona kwamba Bi Hasia anaweza jutia matukio ambayo yalitokea ule usiku JJ na Sultana walipozaliwa. Kumbuka kwamba Bi Salama alikuja kumzalisha mkewe Meja Bi Hua, na hapo ndipo watoto waliweza kuwa exchanged. JJ akaweza letwa pale nyumbani kwa Meja kwa sababu Bi Sultana alikuwa ambaye amezaliwa na kadhaniwa amekufa, na hilo lilikuwa nafuu kwa wote kwa sababu Meja alikuwa anataka mrithi wa kiume sana. Haya ni mambo ambayo yameweza kuwa kwa kichwa ya Hasia na huwa namsumbua akili kila kukuchapo, na leo nazidi kuwa ngumu zaidi baada ya Bi Hua kukiria kwamba alikuwa anataka kumtekeleza JJ. Hili ni jambo ambalo Sada alikuwa amelifuatilia kwa kina na kumuuliza Hasia, mbona wewe huwa unatetema ama kushtuka wakati Bi Hua akimrelea stori za JJ? Bi Salama naye bado yupo hospitalini, namwona kwamba ako nafuu, na kina Mwezele, Zuu na Maneno wamekuja kumwona kule hospitalini. Hawajapata habari kamili ya ile Bi Salama anaendelea, na wako na hofu mingi sana. Hili linaendelea na kumfanya Zuu kuleta sarakasi mle hospitalini na kufanya kutaka kumpiga Buya, lakini Buya anamwambia nimekubali mke wangu ashafanya haya, na mimi I'm sorry, nimekiri kwamba makosa ya bibi yangu. JJ naye anajitolea kulipa bili hospitali na kuambia kwamba wasijali. Baadaye tunaona kwamba Bi Salama anaweza kumwita JJ na kumwambia, tafadhali mwanangu, na kuomba wachane na Sultana, maana mimi naona nikikondolea kifo macho kwa sababu yake. Na kuomba mwanangu uweze kuachana na Sultana. Mimi sijali mambo umenifanyia usiku wa leo, lakini tu na kuomba tafadhali. Kaka naye bado yuko fikra za Dida, anaweza kukata kauli ya kwamba hao si watu wazuri. Itakuwaje? Itaweza kuwa ni coincidence niweze pata dana Dida mle uone na korofana na kuweza kupigana? Dakika chache baadaye kuona Fatima akimfanyia Sultana. Wakati naye baada ya kuja kwa Bi Salama na kumpata yupo na pro na hasira mingi sana baada ya kupewa habari kamili kilichofanyika, na kwamba Salini na kwenda kwa furugu, lakini anafunguzwa pale na Mizuu kumwambia kwamba huyo Bi Salama anataka kumuona, hataki atakukuona, kwa hiyo toka uende. Meja naye anapanga Dina na Fatima ili waweze kutengeneza uhusiano ambao umekuwa ukizorota kwa muda sasa. Kipindi hicho tunaona kwamba Meja anaweza kumwambia daktari wake kwamba aweze kuja mwangalia mkewe ili aweze kumwongeza dawa, maana ile hali yake ya kuwa na kichaa ni kama imeanza kumrudia. Bi Hua anamkaribia na kumkaripia na kumwambia kwamba, Meja, mimi si chizi, najua na vizuri nilichokisikia, na nataka Hasia akiwa hapa aseme ukweli. Nilijifungua mtoto wa msichana wa Meja, na niliwasikia wawili, mkunga Bi Salama na Bi Hasia, wakisema kwamba mtoto wa kike, na mimi sina kichwa mbaya. Tafadhali Hasia, niambie kwamba mimi ni kichaa ambaye anaposema maneno haya. Bi Hasia, kwa sababu hataki ukweli ufichuke, anaanza kumwambia, Bwana Meja, nadhani ni wakati mwafaka wa kuita daktari wa kuja muongezee dawa. Pindi naweza kuishia hapo, tuweze kupatana kesho tuzidi kupashana. Asanteni sana, Mungu awabariki.